ninakukabidhi dada yangu mkuu wa wilaya ya Mbomero Mheshimiwa Judith Nguli mwenge huu wa uhuru ukiwa unang'ara na unameremeta ili uweze kuendeleza mbio zake katika wilaya ya Mbomero. Lengo la mradi huu ni kutunza mazingira na kuhifadhi vyanzo vya maji ili kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ndani ya wilaya ya Mbomero. Utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa umetekelezwa kwa 75%, ambapo shughuli zilizofanyika ni pamoja na uwekaji wa beacon 100 za kuonyesha alama za mipaka ya mita 60, uwekaji wa uzio wenye urefu wa mita 162 katika eneo la Banio ili kuweza kuweka usalama wa chanzo, uwekaji wa mabango 4 ya makatazo pamoja na upandaji wa miti katika maeneo yanayozunguka mto. Gharama za mradi huu umegharimu shilingi milioni 13, ambapo ni fedha za mfuko wa maji pamoja na fedha kutoka serikali kuu. Hayo mazingira oye, utunzaji wa vyanzo vya maji oye. Tunashukuru mkuu wa wilaya kwa kile kilichofanyika. Tuna kila sababu kupitia mbio za mwenge huru kupongeza serikali kuu, kupongeza serikali ya wilaya, halmashauri, lakini ndugu zetu wa RUWASA pamoja na watu wa bonde wote kwa ujumla wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mungu awabariki sana. Tumeona jitihada za utunzaji wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kutunza chanzo chetu cha maji, kwani maji ni rasilimali muhimu, lakini maji ni uhai pia. Sambamba na hilo, tumeona programu za kupanda miti pamoja na hifadhi ya msitu kama hatua pekee ambayo inatusaidia katika kutunza vyanzo vyetu vya maji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa maelezo mafupi tuseme mradi ni mzuri, mradi unaendelea kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo tuendelee kuhifadhi na kutunza ili uzidi kwa endelevu. Baada ya maelezo hayo, kwa sababu kazi imefanyika na kwa sababu mradi moja kwa moja umeenda kuunga mkono ujumbe mkuu wa mbio za mwenge wa uhuru, hatuna sababu ya kukaa tukapinga juu ya uwepo wa mradi, bali tunaendelea kusapoti maendeleo makubwa na mwenge wa uhuru tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe na uzibuzi. Asanteni.